Kericho oe! Kericho a! Kapsuse ra! Mumekaribisha rais! Ebu weka mikono kama unakaribisha rais! Asante! Rais wetu, wakati, wangapi wamekaribisha Rikiji? Wapinduri ya Rikiji? Wapinduri ya Rikiji? Rais wetu, sisi tunasema asante. Hii barabara ya kutoka Kapsuser baka Kipsolu na kutoka Kapsuser baka Sosiot itabadilisha uchumi ya hapa. Na sisi tunakushukuru kwa sababu ya hiyo. Ya pili ni hiyo atulia. Aya, asante. Ya pili, Your Excellency, mambo ya soko ya hapa, wananchi wengi ni wanabiashara wale wadogo wadogo. Katika ile mpango yako ya masoko, tafadhali include soko yetu ya Kapsuser na ikuwe soko kubwa kidogo ili hawa wakaaji waweze kufanya biashara ya mwisho. Ya tatu, Your Excellency, maneno ya kazi ni maneno ya maana. Osisi ni bakidogo kesa mwaktuku. Sawa? Mtulie. Your Excellency, tuko na shida hiyo ya kazi vile unasikia. Na ndio maana sisi tunashukuru kila wakati unakuja kufanya mipango mizuri hapa Kericho. Waziri wetu Florence Bore amehakikisha kwamba tuko na ile mpango ya ajira. Na leo unapofungua ile passport center, mimi nataka niombe ukiambia hawa walipe 1,500 ya passport, iko juu kidogo. Kwa vijana hawa hustlers, kama ingepungua hata baka 3,000 peke yake, Your Excellency, watu, sunaona watu hapa ni watu wanapenda safari ya juu. Wataka tuende Qatar, wapi, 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 hiyo document tunahitaji. Ya ine na ya mwisho, Your Excellency, affordable housing, hiyo ambayo 1,000 peke yake. Nilikuwa nataka niombe, wakati tumemaliza MCAs wetu wiki inayopita, wanatengeneza na kuadapt report ya serikali kuchukua ile shamba ya Chelimo. Wakati itapatikana, weka affordable housing 10,000 ili town yetu ya Kericho ikae kama hizi town zingine zote kubwa. Na unajua kwa nyumba 10,000 au ni vijana karibu 1,100 ambao watapata kazi. Na sio vijana wengine, ni hawa wote ambao wako hapa siku ya leo. Kwa hayo mengi na machache, Langelenjin, His Excellency, gongoye. Oleji, gongoye. Mbolea, ya mwisho, Your Excellency, mambo ya mbolea, nilikuwa naomba hivi. Kama mbolea, badala ya kupelekwa, watu wanaenda mbali sana. Kama hapa Kapsuser, lazima baka waende NCPB kule town. Kama tunaweza letewa kwa agrovet kwa vijiji, ili mtu anachukua kwa agrovet yake na anaelekea nyumbani. Kwa hayo mengi na machache, asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Aya, wacha mimi niwaonyeshe viongozi wengine. Tuko na Benjamin Langat, mbunge wetu wa Inamoi, mpigeni makofi. Tuko na Hilary Koskei, mbunge wetu wa Kipkelion West, mpigeni makofi. Tuko na Sabuleni, mbunge wetu wa hapa Bureti, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu wa county, Mrs. Kemei, mpigeni makofi. Tuko na Ngong, mbunge wetu wa kutoka Emuru wa Digir, mpigeni makofi. Tuko na Justice, mbunge wetu wa hapa Soin Siga wet, mpigeni makofi. Tuko na Bwana Mandasi, mbunge wetu wa kutoka kule Jabalungu, mpigeni makofi. Tuko na Chererot, mbunge wetu wa kule Kipkelion East, mpigeni makofi. Tuko na Yegon, mbunge wetu wa kutoka kule Bomet East. Tuko na Kilel, mbunge wetu wa Bomet Central. Tuko na Brighton, mbunge wetu wa kutoka kule Konoin. Na tuko na mama wetu waziri anaitwa Florence Bore, ambaye ni waziri wetu wa mambo ya Florence, sema jambo, salimia watu wa hapa nyumbani. Patia yeye poa mikrofoni hapo aseme jambo.
Watu wa Kericho hamjambo. Mumesikia rais amesema vizuri. Kazi juu chini kuhakikisha kwamba mtaenda ngambo. Kitu ya kwanza nye ninataka mkuwe na certificate kama ni ile ya belgut ya TTI, mupate certificate, mupate diploma, mupate degree, na pia mkuwe na passport. Mukishia kuwa na hizo mbili, bas itakuwa kazi yangu kuwatafutia kazi kule nje. Mungu awabariki. Asante rais. Nimejaribu mafuta na sabuni nyingi, hazikusaidia kurelieve eczema